na yu indi ana maku eli ala wasia iwende ya Misili ndanoka kwaku Misili ni makwa nemao ala ni moao Ebelaimu nao na makethi wa makwa ota Leubeni na Simoni. Nipejo tuitala ana Maisraeli tuitala Yosefu. Watala wapo katika ambaye si Israeli, watala wa Manase na Leubeni. Wande tuisuwa sisia 1 Chronicles chapter 5 verse 1. Yasia onakau Leubeni niwe wasiwe wambe. Indi Ukithathi wanengiwe Yosefu anengwa double portion. Praise the Lord. Na yu twisi yuloa Ukithathi tha mondo. Peondo wa vata nikena mundume wa ibinda yu. Ila itumina mutabia nondo wa infant mortality. Nondo wa makoso maibinda yu na plus nondo wa ndoni matinda ama yukita. Mbaye yukita mbaye laingi. Ino mbiblia yonde utia ni omukuni kukita kuthei. Ukithathi tha mundu ni tha sumbia wa muno. Na therefore bachai thiwa payai na uthuku uthonokete ta windelemelia Ukithathi thakwa. Payai na uthuku uthonokete ta we windo koya Ukithathi thakwa. Ndio kitumi wasoma Exodus jisoma ndiko bando Exodus 4:22 mandiko mange mazia Yehova etavya balao Israeli ni Ukithathi thakwa. Israeli ni wona nyowa vina wakwa. Israeli ni wona nyowa ndai yasiakwa. Na Israeli ni yo Ukithathi thakwa ni yo vikosa double portion ya ndiyo then dunia neno. Israeli ni yo vitwika yungama in my place. Lakini nundu nulete omilecha ngowa Ukithathi thakwa. Nge waizuni sisaku ya chapter 11 and chapter 12. Ela mulaika watumiwe ni Yehova na oka owa Makīthathi ombe ma Misili. Wakita ula wakwa na kuna komanana ula waku ningumua. That's very important. And manga imo manemwe wata Makīthathi ma Yesu Kristo mangai. Praise the Lord. Makīthathi mangai pamwe yani tuwe atiwa pamwe na Yesu Kristo. You are very important. Number 2 ni watu kona ende Ukithathi thai ndembo thivata muno kwa Ngai. Asifiwe Yesu Kristo. Ukithathi thai ndembo thivata muno kwa Ngai. Wasusia wanapo Kuma chapter 13. Kuma chapter 13, Exodus chapter 13. Mandiko manga imasia siana sionthe siambe. Mabathwe Makīthathi onthe Kuma 13:1 na Yehova anena na Mose akimwia mbathia Makīthathi onthe othila zikamba kuma ibu ni tha inya anani Maisraeli thila ya mundu ona la namu nundu ziuni yao au mudhirile na yoloa Makīthathi manamu na usiao wambe wamboka usiao wambe wambuiwe bata muno kanizile nazi inyweni mwei muno mwiko thete kwete usiao wambe mukita kutwete hizi iya na tinya mwokwete ningai mukita mwete hizi iya na mwemea Yehova endelea kuvumilia. Inakupointi wewe katika jina la Yesu Kristo. Wacha kumwibia nani? Maana vina wako sovya ng'ombe isu kana londo dhiu eza ngai. Ona dhinati Pastor Jackson kana Pastor Nye kana Pastor Mary. Yani idea ni ngai ni wako adhimete. Praise the Lord. Yani edhi wo na ondo Ukithathi thaibata. Aumema avoda na mazunia ndembo nikana Ukithathi siawa zikale visa baibu zile ukwa na maka dhembe ya Yehova ndembo sibata. Ani my friends not mana ondo bata uilie kilito chombe tunacho na mondo onde tuna moto tethe weninga ina timondo. Praise the Lord. Hii mandiko manga imeasia Ukithathi thonde ni tha Yehova. Visa ula wivani taula waiwa Balamu mandiko manga imeasia mwana waku umwe ula umwendete muno enda unenge atwike ndembo na Balamu ndakia nundu ni batoneka ibindani liu aume makimanda kwathimwa kana kuona osio kuma kwa ngaisio watu wa mataifa ni mama dhembe ya Makīthathi mo. In fact, thank you asifiwe Yesu Kristo.
wena Biblia bau ende wena Biblia ende buku ni tha asumbe wakeli ngonye mundu athembie mwana wake Kidathi ina maimu mamutelia wena Biblia asumbe wachao watu asumbe wakeli chapter 3 I believe ikilungu chocho ndeke nena yulu wa kau wa Israeli na Moabi kau wa Israeli na Moabi tuwa verse 26 na yela musumbe wa Moabi wonye kana kau nuvyuviye kwake athi na ndumana mwonza alama kuwa auvyu mabudhu wenzia mabike kwa musumbe wa Etomu indi matia atona verse 27 na indi osa Kidathi lake zila laile kusumbika vandu vake na themba uvaini hithi wendembo ya kuvigwa na ithukisi maandiko mangi masia na kwai uthatu munene yulu wa Israeli na mamutia na masioka nthi yo ene kindu kicha ndu kuthemba firstborn sio kinambia yu nikiku nondo maimo ndamao kula sene nyawa manjino na mo meka au na mo indi vainusu ni mukali muno nimekosa siana siaku nuthua indi sitwa za kuthitika endea imekwisha wapi hapo ukipatana na watu hawa utajiri utapata nguvu utapata uweza na ushawishi utapata lakini na kuonya leo mapatano yako na miungu hii ajabu sitwa za kuthitika endea ninonye sineka kasina makeba ndukana Nigeria kate nange muno mwana wa chamia wa mundume wa dhoka wa ne atumia atatu mamodhoka sia kikundini chocha udhui mundu moneka mea dhui lakini kijaelea madhumedhuata na yu mundume ona ke ni wamena ucha asa na ke nukuikwatana namo nelendi wendi ekwatana namo mamuya yu na kunundu ni wali kanana ito na ni wenda udhuata ito na ni wetikilana na ito tiano wito ni weke asa hii kabuli ni waeta na nikathembwa na ndaka meni letwa na inga ini sietekela indiko yuno kwetekela maumi siere wala wambe nundu atuwana kakovila omiaka kovila mwana yake mutwe usie kitauke nene kibiti tweba ni lango bia ebe baini weba olongi okiliako mwana ona kitauki nene kitobwa ni bandage chile kalata no longi wa mwizo endi amubingu ya sati ya mwane wene yuba ndamenjes isio nde no kuivia nondo wa kudhua mapatano ya hawa na Illuminati ninaomba siku ya leo utajiri ndio utapata vina ukaa kwata na utatambaa Kenya yote lakini leo na kutangazia hivi sitwa yako zadhelaba hiyo ni malipo unalipa na Mungu akurehemu katika jina la Yesu Kristo haleluya ndeto Yesu siipata nundu wa kindu kimwe cha Yesu Kristo wala niwe muya iwaito kindu chu cha Yesu Kristo nundu wa sisi ya Kolosai maandiko mangi measia Yesu Kristo niwe mwana wa mbe in other words niwe Kidathi thangai asoma ndi buku thuthi tawata ndi the Colossae chapter 1 verses 15 Colossae 1:15 na kindu ki na ngaina tutethesia muno twitho ndini wa Yesu Kristo atukiathimika tukite kuboya Colossae kifungu cha kwanza mstari wa 15 is what the Bible says maandiko mangi imeasiata mstari wa 15 tuiwo nake Yesu nake ni mubwano wa Ngai utoneka musiawa olawimbe wa siumbe siba siombe sia verse 18 nake niwe mutwe wamwe na wone kanisa nake ni mwambililio na ni musiawa wambe kuma akuni nikana maonduni onde edhiwe etao edhiwe embe ani ngutana muno nundu ndini wa Yesu Kristo kwithwa Kidathi thangai maandiko mangai ni matonya kana ni wanengiwe double blessings
Ni wanenge double blessing. Ni boto minukelia. Anasa na etuasa. Ni wanenge double blessings. Maandiko mange masia ela wadha yukie. Matthew chapter 19 verses chapter 28 verses 19 and 20. Maandiko mange masia okie kula mai amatabia all authority. All authority. Ezo kisie in heaven and on earth. This is kote double. Praise the Lord. As if you were Yesu Kristo, kote double. In heaven and on earth has been given to Jesus. All authority. Ni wewe na hukumu wako ya kila undu wonde itune ako. In fact, also my book of chapter 1 verse 18. Ona maandiko mange masia ni wewe na mbungo siakiku na balama beba mako mekala. Wote hukumu absolute. Praise the Lord. Ay hukumu wili hata absolute. Yani ni through and through. Hakuna mwingine onangaiwa mwene. Niwo munengete hukumu usu. Utaona ngule no bazi tae. Hukumu wa Yesu ni wake. Tayunye tamwitikili. Na bo ni bo basio. Ondo maandiko mange yumetwe tuiminukilia we are joint heirs with Jesus. Tui aina emake aye. Twena otiwa pamwe nao nake. Ola wanengi weni ngai ni wito nake. Tunaambiwa hiyo in Alomi chapter 8 verse 17. Tuiwa na edhi watu isiana tuyatiwa. Atiwa mangai na atiwa pamwe na Kristo. Edhiwa ni ugo unduwambe tukona edhiwa ni ugo kana tukana mawa pamwe nake ni kana tutone na ugo kutaiwa pamwe nake. My friends, asiayi, my friends, nena yakulyo hukumu wa Yesu ubikite bana ba titune na kuundi na watu yatiwa pamwe na Yesu Kristo hii no hukumu witu ubikite ba ubikite the same no tutu yisi na tuito tateta twenda auswania. Revelation chapter 2 aliko abantu chapter 2 verses 26 and 27. Ilo amondo ala makedhiwa Yesu Kristo betabia ndoa ematabia ethical ematabia ola okakilia ngamonenga kutongo esia mbai ingi na kaitongo esia mdedela sivau na ndata ya kia an iron scepter yani ila wisioka we na kwa tukedwa nzama ila ikedwa lilie ndi kondu wa mosumbe ala makede wapo nundu zi pakedwa na mosumbe yange. Maandiko mange masia there will be a new heaven and a new earth. So yes, there will be nations and there will be heaven. Na ola ukakilia akanengwa kutongwesya mbai ingi. Angalia chapter 3 verse 21. Yasiati ola ukakilia ngamunenga kwikala kivilani chandaiya pamwe na kwa na asa. Ote kindu kinene. Azifiwe Yesu Kristo. Yunjisi kibela tuki undu kiananye Pastor Mary. Ote kinene kibela juu. Ondo nochoki iliasa. Ochoki ile mwana. Na nobo nilebo. Azifiwe Yesu Kristo. Wonge banena imbele mbingi neba muyai. Na nobo beile mwitikili wonde olawewa. We are sharing in that power. Lakini lazima tubike tu nikenda tufurahie ondosu. Nebo tu minuta tudasi yake. Maandiko mange imasia wala vena eli kana meana ala mombe zitwa nilao ai eva na ndo wonde tuoba kuundi onetu nini wiki tata na ndo wonde tuzasia kuundi onetu ni wili hata endwa undusu nenda weta nundui twina
kivuvu kingi yulwa thayu